sisi kama Bungoma, sisi kama makaundis, sisi nangoja watengeneza maneno walete pesa. Tutakula hiyo tofauti yao. Mimi nataka kuuliza Senate kwamba wasikizane na walete zile pesa ambazo zimetengwa kuleta kwa makaundis. Hasa kaunti yetu ya Bungoma, tunahitaji hizo pesa. Na naona hata Tranzoya pia, nimeona hizo pesa zinahitajika. Sasa ile malumbana yao kidogo kidogo kama ni ya Jubilee, wenzangu wa Jubilee, advise your friends, wale wako kwa Senate, watengeneze maneno sisi tupate pesa kama kaunti, sindio? Kwa sababu nyinyi mnangoja pesa, watoto wanangoja kuandikwa kazi, lakini unasikia tu, inapita hewani. Tutakula hiyo malumbana yao kweli, lazima wasikizani.